Umenikuchapia kwa ngapi? Baba. Kiri. Nimekula. Ah, basi gani? Kiani. Ndio nikuchapia kwa ngapi? Baba, hata kama najitambua. Baba. Kula yote. Cheki mame, umechekizo mandula mpya. Na hiyo gani unasema wengine? Kwanza tukianza na hizi zangu hapa zenye nimevaa. Nilibaiwa siku gani? Hizi nilibaiwa tu jana venye tu nilikosa viatu. Cheki hizi zangu za dao mbili, eh? Cheki saa hii unaona vile zinakaa. Mtu unatembea sana mimi. Unajua boy. Bado acha dua mbaya mbaya dua wewe. Kizi nilikuta pale kwa madeki hivyo hizi viatu. Au unaongea uongo? Ndiyo. Hii ni viatu kweli. Hizi ni mararu hizi. Ninaonja ile blaki? Ile macho buli. Nikimbiza huyu. Acha uongo wewe. Sasa kwa ning'ora. Hii nilikuta kiba kwa madhe. Ndio nikutupia ngapi? Baba, hata kama unajitambua. Ndio nenda na zote. Enda na zote kama unajitambua. Kachukini ule pale vile msana nyongo. Wa. Anishi ndio. Moja namba yangu. Sisi na dosi, msa munda kusakia. Kinyangalizi na kamba mako ni. Ya kwa doka rangi maja. Kufanye nini? Hapa. Kasi kwenye nuu hapa. Ya, kina nipie mando hizi duwa hapa. Hai, sikiri. Uwasu mwacha na doza angu, hai. Mwacha na doza ako ni, nini zako? Thank you.
Kama una kitu nataka, toka hapo haraka. Toka hapo haraka. Enda haraka sana. Nani mkupatia hizo chakula wewe? Siwenda naongelesha, nani mkupatia hizo food? Tinukataza. Ni mimi, kuna shida? Ubua mkatuende. Mali nda kushikia wewe ujue mali utalala umbua hii. Kinanipigia saa hii na nikipigia jana manzi. Nilimwambia story yako uchore sister. Nikali nitupanisha tu na hii na unaunto hii manzi usiki. Sanga labda ni amekufanya akifuatilia maisha wala. Cheki huyu umetumwa nini? Hebu toka hapa. We shoga, unaona na kama mako mlevi, hebu tuondoke hapa. Tok shika wewe. Eh, si umepatikana sasa? Wewe. Gege. Ipa la pete. Boka ilikuwa mtututa. Nini? Nikifanya mjanja si ndio? Boka nini wewe? Sasa nini? Tayari buda. Wacha niwaambie wewe. Wacha ndio kitoka hivi ndio. Ndio kimbao. Ndio kimbao. Ndio kimbao. Kimbao gani ama kipipi? Masante. Wako? Masante wa gani wako? Masante.
Safi kama jamaa. Ndio. Jamaa umetoka tokaje? Wallahi guys, sijui vile ameponyoka mzee. Wallahi. Ay ay ay. Mati kimbao kimetutoka tu. Ametoka tokaje huyo jamaa. Sijui ametuonea masasi na kujibaisha na katoka mbio jo. Tumshika tu. Wallahi jamani. Ola vya nini hapa? Hebu tuende. Unafanya nini hapa? Au ni mtu wa chuo? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa damu? Unafanya nini hapa wewe? Eh? Nimefukuzwa. Shika. Wewe, ushajua kulala nje? Umeshakuwa mwanaume sasa, si ndio? Eh? Sasa jana ndo nilikuwa mlevi. Mimi nilikuwa mlevi, ulikuwa umeninunulia wewe. Sasa hivi nimeona ushamee, ushakuwa mwanaume hadi umejua. Ushajua kulala nje? Umeshakuwa mwanaume wewe, eh? Nimba mali. Hakuna, nilikuwa nafuata mtoto wangu mkanisimamisha, mnatakaje? Hakuna kile tunataka, lakini mkimbizi tena. Mtoto ni wangu ama ni wenyu? Ni wako. Na mnanitakia nini? Hebu nipisheni basi niende kwenye mimi naenda. Lakini ifai hivyo kumtesa tesa. Mtoto ni wangu. Kwani mavado ni punda? Utajua ujui. Ah, simsonge basi. Njia ni kubwa, unaweza pitia huko. Simu niache nipite. Hatujakushika, lazima ukataa. Simu tumenye mmeshaacha ametoroka. Hajatoroka. Unanitakia? Kutaki. Sawa basi songeni basi kama mnitaki na mnitaki na mnitaki tokeni nipite. Barabara ni yetu sisi hatusongi. Teki rada ni gani ni nini? Wamekuibia? Hakuna. Mimi niko tu sawa. Walikuwa wajaribu kuniibia lakini hakuna kitu wamechukua. Yaani wewe mwanaume tu mzima, unapanga huko madam pesa za nini? Kama mtoto mshughulikia hata aende shule, mnataka ngaaje? Kazi yake tu ni kujirembesha, kuzimake up, kuna kitu kingine anafikirianga. Umemaliza? Tumwambie zote. Eh? Kuna msaidia ngo kazi gani huyu? Mtoto anashindana njaa, aende shule afanye nini? Kazi ni kushinda kimtapa kaa punda. Unarakaji ama mnakaji? Kwani unamtaka? Eh? Kwani unamtaka? Mimi sina haja na yeye, tuache na mtoto. Sema zote. Cheki wewe unanibebanga aje? Yaani wewe nakupeanga pesa na hadi uweze fikiria kusaidia mtoto wako. Unanibebanga. Sasa si wewe umeamua kumsikiza, si uendelee kumsikiza. Ama unamtaka? Unaweza mchukua bado. Mnaweza endelea. Sasa hivyo ndio ulikuwa unataka? Umefurahi sasa? Buda. Buda, sule ni mavado? Hai, Buda sule ni mavado, sikuwa muona. Unikana dai aje Buda? Eh aka. Kama kadisha kujinyuria. Ai satu duaje. Duaje eh. Wewe supite hivi. Na mimi nipite hivi nikalalishira. Nimzubaishe na wewe. Nice. Bado rada. Sudah mukul aku Syaisa. Sudah wewe. Sikat di bawah aku. Sikat di bawah aku. Yes. Ebu kaja nikupigia.
Mavado. Silifukuza. Nafanya nini hapa? Na hawa ni kina nani? Wale msini wa majirani wake. Amewaelezea nilimfukuza shuleni. Jitwambia rinyo. Hajawambia. Hujawambia kwa nini nilikufukuza? Hebu waambie ni nini ulifanya? Nilitupa mtu na mawe. Katoka damu. Nimesikia? Huu kijana amekuwa na cases nyingi za indiscipline. Na hii shule yetu hatuwezi ruhusu tabia kama hizo. Kwa sababu nilimfukuza. Na sasa sijui amekujia nini tena. Sasa umemleta afanye nini? Tumempata akitaka kujinyuri. Ati? Tumempata akitaka kujinyuri. Hiyo kumanyuria ni nini? Yaani kujimalasa. Kujiua, yani kujitoa roho. Mavada. Alikuwa ametuambia ati yeye kwa wenyewe kuna masuala za makoro yake. Makoro ni mamake? Eh, makoro ni mamake. Sasa hizo zingine udo zingia dinje tunapata mali kulala, pata chakula, kazi yake ni kupeswa. Unajeke. Mavado, mbona uje niambie mambo yote? Au tafuta nitoa kula saa zingine di. Au za kamari vitu mbambaya. Asanteni sana vijana. Naona nyinyi ni marafiki wazuri. Wacha nitaenda na yeye kwa mwalimu mkuu. Yeah, sikie vile mwalimu mkuu atasema. Mavado, uje kijana. Sawa sawa. Oh, hebu kidogo. Na nyinyi mnaendaga shule? Mwalimu sasa tunaangi shule kwa sababu ya karo. Wazazi wetu walikosa karo za shule. Sasa ngori nataka mtoto kama huyu. Ataweza muona na macho kipotea akue kama sisi. Ah okay. Sawa sawa. Tumeona tukurudishia. Sisi tunasaidia anga watu mtaani. Ah okay. Sawa. Sawa sawa. Eh sawa sana. Mama Mavado, mbona unatusangu mtoto wako? Kwani kwangi mtoi wako? Shule haendi, chakula mimi ndo nampea. Shida na kwanga nini? Nakuuliza tena, mbona unamtesanga hivyo? Unampiga kaa punda, yeye si punda. Mtoto ni wako ama ni wangu? Mtu ashughulike na watoto wake. Wangu hata mkimpata akiwa njaa, usirudi kumpea chakula, kaa chakula ndio shida. Wewe mkombe ukimpata njaa unaachana naye akainja. Lakini yenyewe mama jazi. Ni venye tu juangi ukweli. That's why unashindanga huku ukisema mimi napenda ngati kulewa na sishughuliki na mtoto wangu. Siku nyingine utajua ukweli. Yenyewe huo mtoto wewe. Sifanyangi hivyo nikupenda. Ni venye huo mtoto nilirepiwa na stepfather wangu ndo nikampata. What? Sasa hiyo ndio inafanya ngana shindo huu mtoto. Yaani sinanga love na yeye. Sasa mimi ushindwa mtoto wa baba yangu nampeleka wapi? Yeah, mwanamke. Kwani unakunywaga pombe? Na venye unakuaga huku kunitangazia venye mimi ni mama mlevi sishughulikagi na watoto. Mimi nakunywa lakini nashughulikia watoto wangu. Hey, na walevi tuko wengi huku nje. Nashughulikia watoto wangu vilivyo. Hata kama mtu ulirepiwa, mtu ana haki yake, usimchukie. Ujue kesho atakuwa nini. Anaweza enda shule na akuwe kitu poa. Anaweza enda akuwe president, akuwe daktari na akutoe mali huko. Hai, mtoto wa kurepiwa akuwe president. Hey. Hai, mimi sijaisikia hiyo. Mimi yenyewe. Na vile unakujangana na wanaume kesho huyu leo huyu. Sio hiyo pesa wanakupa yangu naweza shughulikia nao mtoto wako. Hey, kwani tena uliko ingililia wanaume wangu? Kwani unawatakanga wewe? Mimi sina haja na wanaume, mimi niko na wangu. Hey, ongelelea mtoto achana na wanaume wangu. Mtu kuna bahati sana. Kuna watu wengine hata wapati watoto. Kwanza kuna mtoto kijana. Sawa mama Jazz, nitajaribu nione. Venye nitajaribu kusaidia Mavado niache kukunywa pombe ndio niweze kufocus na future ya mtoto wangu. Lakini bado pia uko na makosa. Mbona ungekuja hivyo unikalisha hivyo chini kuliko ushinde huku kizunguka venye mama Mavado ni mlevi? Ha, yeye imepita. Shughulikia mtoto venye ataenda shule. Lakini wewe ni jirani mzuri, unanipeleaga mtoto chakula. Barikiwe sana. Asante. Sasa si tuna nipeka lock. Juu. Leo umenisaidia na tumawaidha. Leo hujanisengenya. Leo umeniambia ukweli. Unajua kwa nika gani? Kwa gani yaka?
kanaitoka coconut. Unaonaga nikikachapa tu hivi. Naonaga tu ni kama watu wamekula na kumbe hata hajakula. Lakini nikatamu. Nikatamu sana. Itabidi niende nikuoneshe Marima. Itabidi lakini tujipange vizuri, si ndio? Sawa sawa.